Yes, mzozo kati ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans, namzungumzia bwana Aji Sainde Manara, na shirikisho la mpira hapa Tanzania, ikizungumzia Tanzania Football Federation, yani TFF, ambapo makao makuu yake yapo pale Karume jijini Dar es Salaam Tanzania, huku maskani za Yanga zikiwepo pale Jangwani ama ofisi zao kuu kabisa zilizopo pale Salamanda Posta GSM jijini Dar es Salaam Tanzania. Mzozo wao umekuwa mkubwa kweli kweli. Nafahamu kabisa Haji Manara amefungiwa na klabu ya Dar es Salaam Yanga Africans ya pata mwaka mmoja sasa umepita toka afungiwe, na ameambiwa kwamba asishiriki kuwa msemaji wa masuala yoyote ya kimpira, iwe timu zozote za hapa Tanzania asiwe msemaji, ama timu za nje asiwe msemaji, ama kushiriki masuala mazima ya kimpira. Swala lake limekuwa kubwa sana katika mitandao ya kijamii na kufunguka mengi sana katika hatua hapa. Tunafahamu kabisa Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na status kubwa kimpira wa hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa kile ambacho amekifanya kwenye mpira, basi ni very blessed kabisa, ni dhahiri kabisa, shaili kabisa, ni wazi kwamba amekuwa akisupport mpira wa hapa Tanzania. Tumeona vitu vingi ambavyo amekuwa akivifanya katika hatua ya hapa na pale. Imekuwa ni swala zito kwa kweli na swala kubwa, mara baada ya kutumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka mengi sana na kuongea ya moyoni kwa kile ambacho kimemkuta katika swala lake nzima. Of course ni kurudisha nyuma, kama sijakupa muendelezo kwa kile ambacho TFF wachozungumza ni kikubwa kwa kweli. Sasa nyuma hapo kidogo, alitumia ukurasa wake wa Instagram kufunguka maneno haya. Nisikilize kwa umakini. Akasema, menionea wazi wazi tena mchana kwa upe, mkanizalisha kwa kunipa adhabu kubwa ya kikatili, na sasa sasa mna kampeni ya kufuta jina na legacy yangu. Hata yale mema niliyoyafanya katika hamasa ya soka la Tanzania mnataka kuyafuta. Mnataka hadi kuhalalisha hii dhuluma kwa kudai heti mimi nilikuwa rafiki yenu. Toka lini tushawahi kuwa marafiki kwa namna yoyote ile? Yani kuhalalisha hii dhuluma iwe hadi kunisingizia urafiki. Too much wakubwa. Mmeshaamua kunionea, basi mniachie maisha yangu. Lakini sio kuendelea kuchafua taswira yangu daily. Mnanifanyia hivi utadhani nimeua au kweli nimemtusi mtu, au mimi sio Mtanzania labda? Yani naonewa ndani ya nchi yangu na muoneaji anatoka public na kualalisha dhuluma. Suni nitakuja hadharani kutangaza kuachana na kila kitu kuhusu football. Isije kutolewa uhai wangu nikaacha familia yangu bila sababu. Najua hapo mtafulai na mtaniachia maisha yangu yawe salama. Si lazima kiongozi mkubwa kama huyu anatoka hadharani kusema nimeikosea taasisi, ili hali jambo hili limetokea mbele ya umma na viongozi wakubwa tu wakiwepo. Tanzania tumefika wapi? Ndio hivi vyeo vinatupa nguvu hiyo ya kudhalilisha wenzenu ili tu mpate utukufu? Okay, tumwachie muumba mbingu na ardhi, ipo siku atatenda lililo sahihi insha Allah. Sasa by the way, alizungumza juice cut hapo, alizungumza mengi na aliongea moyoni kuhusu lazima kile ambacho kimemkuta. Imekuwa ni full package na full update ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii na imechukuliwa be serious kwa kweli. Ukiangalia by the way, Haji Manara miongoni mwa wasemaji ambao wenye status kubwa kwa kweli hapa Tanzania. Tunafahamu kabisa ubora wake umekuwa na nyakati nzuri kwa kweli, kila kukicha amekuwa akifanya vizuri. Tukizungumzia miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa na status kubwa lakini pia kupeleka mpira mpaka duniani, basi kwa kumweka Haji Manara kana kwa kile ambacho amekifanya. Ameshiriki kuwa msemaji wa Simba Sports Club, tunafahamu ubora wake aliofanya, kazi yake aliofanya, basi ni upward ambayo imekuwa iko very punctuality kabisa. Ubora wa Haji Manara umekuwa uko very good kweli kweli. Haji Manara amekuwa ni miongoni mwa wasemaji ambao wenye status kubwa kweli.
sio Afrika Mashariki tu bali ni Afrika kiujumla, ameupandisha mpira wa Tanzania kuwa nyazi kubwa. Amehakikisha kwamba kutetea kwa kile ambacho amekiamini katika mwaka huu 2023-2024. By the way, Haji Manara akatoka hapa kama msemaji wa Yanga, ndivyo ambavyo akapigwa lungu. Ameanza kuwa msemaji 2021 kama sijakosea, 2022 basi akapigwa lungu Zito kwa kweli na Tanzania Football Federation na shirikisho la mpira hapa Tanzania chini ya Wallace Kalia, ambapo maskani zao zipo pale mitaa ya Karume jijini Dar es Salaam Tanzania. Juzi alifanya interview akiwa Arusha, alizungumza mengi sana katika swala zima la kuacha kwake mpira. Imekuwa ni swala zima ambalo limehapa Zito ambalo limekuwa ni kubwa kwa kweli. Wengi wamesema kwamba hii swala limechukuliwa serious kwa kweli na lazima Haji Manara amehapa na kuahidi kusema kwamba huenda siku yoyote tarehe yote akaacha mpira kufuatia wiki hii hapa kwanza Jumatatu hii mpaka kuendelea na kutangaza kuacha mpira na kuwa pekee kabisa kwa maana mpira hatotaki. Rasmi TFF wamemnyamazisha na kumpiga biti moja hatari kweli kweli kusema kwamba hawataki kumuona kujihusisha na klabu ya Yanga, sababu klabu ya Yanga yenyewe ipo chini ya Tanzania Football Federation chini ya rais wao nikimzungumzia Wallace Kalia. Hii ni mara baada ya kutamba sana mitandaoni. Sasa leo amejibiwa Kisomi kwa maana hawataki kumuona akishiriki kuwa msemaji au kuiongelea klabu mabingwa wa kihistoria ambapo maskani zao zipo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Hii ni mara baada ya kutamba sana katika mitandao ya kijamii kusema kwamba wanamuonea na ipo siku atakuja kumuua. Sasa leo wamemua mjibu Kisomi zaidi na imekuwa ni swala zito kwa kweli baada ya TFF ya mnyamazisha Manara mara baada ya kuwa yani kuongea sana na amekuwa ni miongoni mwa wasemaji ambao wamekuwa wanasimamia kwenye ukweli. Kizungumzia wasemaji ambao wanasimamia kwenye ukweli, basi bwana Haji Manara kwa kila ambacho amekifanya basi kime take over like never before. Ni swala zima la kupandisha mpira wa Tanzania kuwa katika ukubwa wake, kuwa katika nyavisifa yake, basi ni Haji Manara amekuwa ni mtu pekee wa kuhakikisha kwamba mpira wa hapa Tanzania unakuwa na nyazi kubwa kulikweli. Sasa leo TFF amemwambia amemnyamazisha vikali kabisa kuelekea katika swala zima lake ambalo amehapa in this time around katika mitandao ya kijamii. Tuone labda pengine yeye mwenyewe Haji Manara atajibuje, atajibu Kisomi, mimi sijui, tusikilizie itakuwaje. Na by the way kile ambacho atajibu basi takufikishia bwana kwenye sima ganjani kompyuta au laptop. Rich mimi nimekuwa na wewe kupata habari za ukweli na hakika takriban 100%. Nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment hapo, tuzidi sana kuwa mjini kila siku popote ulipo duniani, iwe kwenye sima ganjani kompyuta au laptop. Naitwa presenter Rich, tazama kwa niupe na chikari kupanda comments na mitaza kupitia maoni yako moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment.